Eyo vipi jisa boy Levinho kutoka Google Media na leo hii tukapa mtaani. Tutataka tupige gumzo na wasee tupate kujua zile issues ambazo zimekuwa na trend hapa mtaani. Wanasema nini kuzihusu? Stay tuned, stay with me. Ni vizuri kuwabadilishe. Badala amezaliwa Taita, amelelewa Taita, alafu arudi au aolewe na Mtaita. Nafikiri kwa mtazamo wangu wengi naona hiyo ndio wameweka mbele kwamba abadilishe mazingira aolewe na kabila nyingine. Safi, nimeshukuru kwa muda wako. Ah, nashukuru pia. Safi. Shukrani sana kwa kuwa nasi. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel zetu @Vigogo Media. Kila wakati tutakuwa tunawapea mambo mapya, ukondo mpya, kitu vipya, usikose.